is Freedom Media wanakuletea wasanii wapya na filamu yao mpya. Filamu inaenda kuzungumzia maisha yetu ya kila siku. Filamu inaenda kwa jina la Kuna nini? Hayuko sawa. What? Kuna problem mwanangu akamwambia kwa mwana anampenda. Nini kuna mwambia tu? Nimeshasikia na mimi ni mtu. Ah. Hilo sasa ndio ungesema. Usichelewe kurudi sawa. No brother, this is your okay. Uzuni wangu, uzuni wangu. Tumetaka kujua lini utaoa. Kwa maana mtu akipitisha umri wa kuoa, akili zake huwa zinapungua. What? Unajua kama anashangaza sana Hamisi. Yeye mwenyewe amemshinda. Kwa hiyo mnaamua kunikosea heshima kwa sababu niko nyumbani kwenu. Wewe tuambie kama unampenda au vipi. Nitafanya chochote kile. Uzuni wangu, uzuni wangu. Dan, mimi najenja zangu. Aliyewa kama iko sawa kwenu, nyenye nendeni nyie, mimi siji huko. Nampenda. Uzuni wangu, uzuni wangu. Kaini kokula, uzuni wangu. Uzuni wangu is coming soon.